Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameendelea kukosoa utawala wa Rais William Ruto kuhusu utekelezaji wa mpango wa afya ya jamii SHA, huku akizua maswali kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Gachagua pia amemshutumu Rais Ruto na baadhi ya maafisa wakuu wa serikali kwa madai ya kutumia wahuni wa kisiasa kusababisha vurugu, hali ambayo anadai inaweza kutumika kutoa sababu za kuahirisha uchaguzi. Kauli hizi zinakuja baada ya Tume ya Taifa ya Uwiano na Mshikamano wa Kitaifa NCIC kumuita Gachagua kutoa maelezo kuhusu kauli alizodaiwa kutoa wakati wa mikutano yake ya kisiasa. Wakati Rais William Ruto akiendelea kutetea mpango wa afya ya jamii SHA kwa inafanya kazi na ipo kwenye mwelekeo sahihi, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amepinga kauli hiyo akisema mfumo huo umeshindwa kuwasaidia Wakenya. Akiwazungumzia wagombea wa kaunti ya Laikipia katika makazi yake ya Wamunyoro, kaunti ya Nyeri, Gachagua alikosoa mfumo wa SHA na badala yake kutetea mfumo wa afya ya zamani ya NHIF. Nikuja hapa sasa karibu 60 days. Every delegation imekuja hapa. Malalamishi is that SHA is not working. Watu wanalia, NHIF was much better. Gachagua pia alimshutumu Rais William Ruto pamoja na waziri wa afya Aden Duale kwa madai ya kuhusika na upokeaji wa fedha katika mfumo wa SHA, akidai kuwa wawili hawa wanamiliki 2% ya hisa katika mfumo huo. Na NHIF ilitaka marekebisho ya 800 million peke yake isaidie wa Kenya. Huyu Kasongo akafanya corruption, akaondoa NHIF akalete SHA ikalipwa 104 billion. Hiyo system ni ya 800 million. Kasongo na watu yake Duale na wengine wakaiba 103 billion 200 million. Ndio hii pesa anazunguka naye hapa kuhonga watu. Aidha, Gachagua alimshutumu Rais Ruto, waziri wa mambo ya ndani Kipchumba Murkomen na katibu mkuu wa mambo ya ndani Raymond Omollo kwa madai ya kutumia wahuni wa kisiasa kusababisha vurugu, akisema hali hiyo inaweza kutumika kutoa sababu ya kuahirisha uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Hii vita yote analete ya wahuni akitumia Murkomen na Raymond Omollo, anataka kususha ghasia ndio uchaguzi yairishwe for 2 years aendelee kwa kiti, because amejua anaenda nyumbani. All these goonisms you are seeing, there are 104 gangs. They are being funded by Murkomen and Omollo to cause chaos in the country so that they can postpone the general election. And that is why umeona huyu chairman anaitwa Ethicon Muti ya Ruto akisema ati kama iko shida uchaguzi hawezi fanyika. Huku Tume ya Taifa ya Uwiano na Mshikamano wa Kitaifa NCIC kimuita Gachagua kutoa maelezo kuhusu kauli zake, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alijitetea akisema kauli zake kuhusu kuwazuia mawakala wa Rais William Ruto katika eneo la Mathira zilieleweka vibaya. Vincent Karoli, Runinga.